ya Uasin Gishu wameelezea lalama zao kuhusiana na mbolea gushi inaendelea kununuliwa kwenye magala ya NCPB, wengi wakitaka kufidiwa. Tupate taarifa hiyo. Katika akaunti ya Uasin Gishu tunapatana na wakulima wawili kwa jina Robert Kiprop na John Chekwonyi. Wanaonekana kuwa na msongo wa mawazo wakitazama shamba hii ya ekari 70 lililolimwa lakini bado yasalia kupandwa. Kwenye shamba la Kiprop huko Chepkanga katika eneo la Moiben, nyasi zilikuwa tayari zimeota kwenye shamba la mahindi ambalo lilipaswa kupandwa ifikapo Machi 29. You can imagine, hii ni livelihood yangu mzima. Hapa ndio napata chakula, nasomesha watoto, nanunua madawa yangu ya hiyo anti rejection ya nini. Imagine the scenario kwamba nikose kupata hiyo vitu. What happens to me or the life of my people? It's very frustrating. Kiprop anaeleza dhiki iliyomfika baada ya kununua mfuko wa 50 ya mbolea iliyodhaniwa kuwa ya ruzuku kutoka kwenye ghala la NCPB Eldoret. Lakini kwa kustaajabu kwake, mbolea hiyo aliyoitegemea katika msimu wa kupanda ilikuwa ni mchanganyiko wa mawe iliyosagwa na kinyesi cha wanyama. Nashangaa sana, hata juzi niliona waziri mzima, whole minister wa agriculture anaitwa Linturi, anasema ati hakuna mbolea gushi katika cereals board. Niko na receipt, niko na mbolea yenyewe, hizi mnaziona hapa, mbolea ambayo mkiziona ni kama matope. Tope tu hii imewekwa raw inaitwa nini? Hii inaitwa nini, natural ya ng'ombe hii? Raw cow dung, na imeongeza hizi ni mawe za teraso, hii nyekundi nyekundi ni mawe ya teraso, hata hii nyeupe sijui ni nini. Tunashangaa sana Linturi akisema ati board haijauza mbolea gushi. Licha ya amri ya Rais William Ruto ya kulipa fidia wakulima walioathiriwa na mbolea hiyo gushi, Kiprop anaendelea kuwa na hofu kwa kisubiri mbolea halisi ili kuokoa kilichobaki katika kipindi cha kupanda. Ziara yake ya mara kwa mara kwenye maghala ya NCPB yenye umbali wa kilomita 23 kutoka nyumbani kwake imeambulia patupu, kwani maafisa wa NCPB humwambia kuwa wanangoja maagizo kutoka mamlaka ya juu. Wakati president amesema hiyo mbolea ni gushi na amesema tupewe, ni sijui ni nini tena hii watu bado wanatuambia sijui tunaongoja instructions sijui kutoka kwa waziri sijui instructions. The head of state amesema tupewe mbolea, tupewe. Sasa I was there the other day wananiambia bado tunaongoja instructions kutoka above. Which above? Hii mbolea hii ambaye ni fake kabisa, inaonekana ni fake. Na watu wengine bado wanasema, na wakubwa wengine wanasema ni fake nzuri. Yati bado kufanyia utafiti. Utafiti gani imefanya na mweto wewe macho naona? Sisi tumefanya farming mwaka mingi sana. Martin Masharia, Look Up TV. Familia za mitaani zinazoishi na kuchokora katika maeneo ya kutupa taka ya Mayungu kama